sasa na ni kwamba mabingwa wa kombe la FKF la wanawake Ulinzi Starlets wataanza kampeni ya kutetea taji lao dhidi ya Tuk Ravens katika hatua ya mwondoano ya makala mwaka huu kwa mujibu wa draw ambayo ilifanyika leo huko KISE. Wakati huo Nairobi Starlets itachuana na Royal Starlets, Mlima Queens itamenyana na Gaspo Women, nayo NYS Queens itacheza dhidi ya Nakuru City Queens. Makolanders Women watapambana na Kisped huko Embu Queens ikikutana na Kenya Police Bullets. Raundi hii ya mundoano itafanyika kati ya Aprili 6 na 7 mwaka huu. And two Cravens will be playing with Ulinzi Starlets. Tuko excited to play cup. Tumekuwa kwa preliminaries na nafikiri ni poa kwetu. Tulikuwa tunataka kui feel from the beginning. So ni poa that tume fall kwa preliminaries.